After 10 years, ndio hawa wamerudiana. Yeye ndiye alikuwa kwanza kuniambia, Lydia, twende tutafute ule mchungaji tulikuwa na yeye. Hawakutaka turudiane mpaka wa leo. Hata angaambiwa mliwachana, mmerudiana nini? Lakini maajabu juzi niliambia dada yangu na familia yetu. Nikamwambia liwe liwalo, awe maskini, awe mchafu, awe na nini? Yote yenye mtaongea kwangu na yeye nitakufa na yeye. Sitamwacha. Wewe sijui unacheka nini na unasikia mambo ya Mungu. Miaka 10 kama hawajaonana. Miaka 10 ya wadui. Miaka 10 ambao hawezi kutana. Nilipoenda Eldoret kukesha, nakumbuka Naomi alikuwa. Na nikasema mme wako anarudi na anaenda kutafuta. Na kweli Mungu akamleta Andrew ambaye ni mmewe. Juzi pia nilikuwa nimeenda Eldoret siku hiyo kwamba tafutana. Na ghafla tu Mungu akaleta Queen Spence. Tukakutana kama kimeumana. Lakini leo hii nimesikia mambo ambayo nilikuwa natarajia kusikia. Leo hii nimesikia mambo ambayo nilitaka nisikie. Wacha dadia ongea alafu ni waombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Je, mmetukaribisha? Kwetu tunasemanga kuriena, ngorenje. Hebu babu. Ndio mnyore. So na fry sana sana narutia apostle shukrani sana. Amen, amen. Kama sio yeye,
singefika hapa. Amen. Na kama sio yeye singenunua hii suti. Na hii madam ndiye alinunua hii suti. Just because alitaka nikuje kwa Israeli. Kitu ya kwanza, kuna mahali pastor amekusia, I mean apostle. Akasema tulikutana kama kimeumana. Ni ukweli kilikuwa kimeumana. Ilikuwa ni kati ya kifo na maisha. Aidha mtu aishi ama mtu akufe. Na vile hii jamaa alipatikana, yeye alipatikana kimuujiza, hata mimi mwenyewe sikuamini. Nilipomuona mara ya kwanza nikadhani haka katoto kanakuja kuniambia. Na imagine ilikuwa ni kwa stage. Ilikuwa ni kwa stage. Ilikuwa ni kwa stage. Eldoret kwa stage. So katika ile muda yenye kilikuwa kimeumbana na muda yenye tulikutana na huyu, it happened in kitu kama 20 minutes. Nikaanza kufikiria, ama sister Naomi amepikia pastor simu akamueleza. Kwa sisi tulipokutana, maneno yenye aliniambia mpaka saa hizi ngali hapa, nikasema hapana. Jamaa lazima ambaambiwa kuhusu maisha yangu. Aliongea kuhusu maisha yangu. Na akaongea ukweli ambao ulikuwepo. Nikaanza kufikiria no, Naomi lazima awe. But nikaangalia mtu yenye tumwaja Naomi, sikuona akipika simu. Tulipanda na yeye kwa gari na tuliposhuka tukakutana na yeye. Nina macho ndani na masikio ya ndani. So all in all, tulimsikia madam amesema tulitengana na yeye for 10 years. Na jinsi ambayo nilipatikana kwake hata mizipi. Kaja jukwa naongeanga pale nyuma nyuma. Lakini najaribu kuambia madam, si tukae chini tutengeneza, ananiambia wewe yako na mimi iliisha. But nashukuru, nashukuru kwa sababu sisi tuko pamoja. Na hii jamaa alitushikanisha tu kwa hoteli. Hoteli naitwa Ndupawa Hotel. Ndupawa. Na tukaomba tu pale kwa meza na kwenye pasta. Pastor, I tell you, tangio tuaje pale, unaona hiyo fry yenye ngo nayo? Ni hivyo hivyo tu. Hata kasini. Kasini pale kwake. Najua hapo. Baka aniite, niende nimchukue. Asubuhi nimpeleke. Na mimi niko na kazi nyingine kitali. Sasa naambia yake madam, usiwache kwanza. Mimi na niende kwanza. Anaambia nifikishe huko. Uamshe nimefungua. Jioni vile vile. Saa zingine labda yeye anaambia sina fare, ananitumia 500. So ni shukrani. Amezungumza hapa nikapata kunda siri ilikuwa alienda kwa apostle wakaomba ndio mimi nikapatikana. Nilienda tu pale na nikakatalia pale na nikasema hapa ni kwangu na nitalea watoto wangu nikiwa na wewe. Aidha uwe najo ama zina ama nitakuwa niko najo, tutalea watoto. Kumbe nimepata siri, alipita upande huo. Lakini ni siri ambayo nzuri kwa inaonekana kweli Mungu alisikia kupitia kwa apostle na maombi ikafanyika vile alitaka. Na ningeomba tu vile wamesema utuombee ndio yetu isitipendelea. Vile amesema leo ati hata wengine wangali wanaleta tafashi katika yetu. Ale jana hiyo. Jana hiyo nimeambiwa sikulikomba wachana hiyo mwanamke. Sasa nikaanza kufikiri. Na imagine ndugu yake shemeji. Tena wewe ndiye amemsomesha. Tukiwa na yeye kalikuwa kadoto kutoka kadeshi kwetu. Ndika kaangalia sasa Isa. Pia vipi? Nikakuja nikaambia huyu leo saa 7 nimetoka Kitale. Nikakuja nikaambia huyu unasikia vile Isa kananiambia? Ati tulikuwa tumewachana. Sasa ni business gani tunaongea na wewe for? Kwa watu mmewachana miaka 10. Nilikasirika ndio nikasema twende kwa hiyo pastor aombei at least. Ninaomba sasa. Haleluya. Nataka niombe. Tutakaa hivyo.
Nisemeni ni Bwana, nisemeni ni Bwana, nisemeni ni Bwana, alinashukuru. Bwana nisemeni ni Bwana, nisemeni ni Bwana, nisemeni ni Bwana. Nitakapoomba watu wengine wote watanyamaza kimya. Hii ni yangu na Mungu. Yehova, uliponipeleka Eldoret usiku huu, ukaleta wapendwa hawa nyumbani kwa kina Desima, Kristo, nikakulilia angao tende hata muujiza mmoja kati yao, ili Eldoret waamini kwamba wewe ni Mungu. Bwana, umetenda miujiza mingi. Eldoret umenyausha ukimwi na imepimwa, imejulikana imeisha. Kristo, nakutukuza kwa ajili ya ndoa ya Lida na mewe Andrew. Na itakasa kwa damu ya Yesu. Hakuna hila itaifunga. Hakuna shetani ataifunga. Bwana, wamerejeana kwa ajili ya mema yako. Takasa akili zao. Iwe nia njema. Nakataa uharibifu. Nakataa vita, nakataa vita, nakataa laana katika jina la Yesu Kristo. Na ijulikane Mungu wangu, na nikusii, anga la Eldoret sasa litakujua. Walio na matatizo kama haya wakafunguliwa. Amani iwe kwa Andrew, amani iwe kwa Lydia, amani kwa watoto wao, na watakasa kwa kipao ulichonipa. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Tufurahie jamani, hii ni Gogo. Wanaepokaa tukae, tusikie Naomi naye anasema nini. Naomi mwenye walidhania ameniambia mambo, hakuniambia kitu. Naomi hakuongea nami, hata alinihepa kwa hoteli ya Dufawa. Sijui aliitwa akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi upande wangu ni furaha tele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa yale yenye alitenda mwaka yenye imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Huyu dadangu Lydia ndio alinifanya nikajua mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Siku ile kuna siku moja aliniambia, Naomi, natakana tuende kwa kina Tesima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kweli pastor aliomba. Wakati yenye pastor aliomba, hiyo maombi ilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akasema wale wenye waliopotea watarudi. Amen. Amen. Kweli nilienda nikafurahi sana. Siku moja nikakutana semeji na dada. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, ndio huyu semeji yako. Nikamwambia, na semeji ulikuwa umepotelea wapi hii mta yote? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semeji akaniambia, ni mpango ya shetani, lakini nimesaruti. Nikamwambia, semeji karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semeji akasema, ni sawa, nitarudi. Nikamwambia, karibu, unajua nyumba watu wanaishi watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaniambia, kweli nitarudi. Nikamwambia, rudi kabisa na usiangalie huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikamwambia, Mungu ako na makusudi. Kwa nini ulienda na umesaruti na umepata dadangu akiwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tena watoto wako wazima. Watu huwa wanalea watoto wakiwa wawili. Amen. Wanazalea ukiwa mmoja. Hapana, kwa imani, ukiwa na imani Mungu atakurejesha. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani. Dadangu alikuwa na imani ya kutosha mpaka Mungu akamrejesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hivi mmeona wako pamoja. Amen. Iko siku moja akanipigia simu. Semeji yangu akaniambia, semeji, niko na maneno mbili tatu yenye nataka kuongea na wewe mbele ya dada yangu. Nikamwambia, siku gani? Akaniambia, tupange siku, hata kama ni Jumapili, hata kama ni leo, ukuje tufanye nini, tuongee. Nikamwambia, ni maneno mazuri ama mabaya? Akaniambia, hapana, ni maneno mazuri. Yeye, tunataka tuongee mbele ya dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nilipanga siku, tukaenda tukaongea. Vile nilifika kwa nyumba, nilipata semeji yako na hasira, dadangu yako na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mimi nikasema hapana, hii lazima niite pastor, nimuulizie huko wapi. Pastor akaniambia hapana, nikapikia pastor simu akaniambia hapana, niko Eldoret. Nikamwambia tukutanie wapi? Hapo stage. Nikamwambia dadangu twende. Dadangu alikuwa na machozi akilia. Nakumbuka. Semeji naye analia. Nakumbuka. Hapo kwa nyumba walikuwa wanarushiana maneno mzito mzito. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpaka mimi nikashindwa, nini yenye inaendelea, lakini nikasema Mungu wewe mwenyewe simama. Na kweli Mungu alisimama na katenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Wakati wenye tulienda, nikafika kwa barabara, nikaambia dadangu twende, kaniambia sina fare, wewe enda tu nakuja. Nilikuwa na mtoto mdogo, akaniambia hapana, wewe enda nakuja. Nikasimama hapo kwa barabara, nikapikia pastor simu, nikamuuliza mmefika wapi? Akaniambia tumesafika wapi? Town. Kwani Yesu asifiwe. Amen. Kufika town, nikarudi nikasema na huku nyuma wenye nimewacha na ameniambia twende na afiki. Wenyewe nilichukua hatua, nikarudi nyuma. Nikamwambia mnafanya nini? Pastor amesema hapo huko twende. Nini yenye mnakaa nyuma mkifanya? Si twende. Kweli walisimama, tukaenda, tukakutana na pastor hapo kwa hoteli, akasema niko na haraka, kuna mahali penye naenda. Nikaambia pastor hapana, tungoje. Nikaambia dadangu kimbia mbio, enda kwa hoteli mahali penye yako, asione kama tusimkalishe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kweli vile tulienda, pastor aliona dadangu ako na hasira, semeji yako na hasira. Akafika mara akaambia hakuna haja hata nyinyi muongee. Dada Naomi, nielezee ni nini yenye inaendelea. Kweli nilimuelezea vile tumeanza, akaniulizia mmefikia wapi? Umesaa tatua, nikamwambia wa hata hii maneno imekuwa ngumu, hata imenishinda. Lakini Mungu ni mwema, tumekutana utusaidie. Akaniambia ni sawa. Mungu atafanya nini? Atatenda. Akaruta kaambia dada yangu punguza hasira. Na kaambia semeji punguza hasira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kweli walirudi chini wakapunguza hasira. Na nilipenda semeji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semeji hajaiona pastor. Lakini alirudi akakaa chini na akapunguza hasira yake na akasikiza anataka kusema nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Hiyo ndio niliona Mungu alitenda miujiza. Juu asile nye alikuwa nao, juu alikuwa amesema mtu mmoja atakufa ama mimi. Alikuwa na waza kujiua, na hiyo nikaikamata. Na akakiri akasema ni mimi ndio nilikuwa nataka kujiua. Amen. Sasa ndio mimi nami nilikuwa na wasiwasi, lakini nikasema Mungu naye mwenye tunaombanga usiku na mchana hatatuacha. Atasimama katikati na Mungu mwenyewe atatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kazi yenye nilikuwa nayo, nikaitwa haraka haraka. Nikaambia dada yangu mimi natoka naenda, lakini wewe paki tu na pasta na Mungu atasimama na wewe na atajua vile mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu alitenda miujiza. Hata vile nilienda nikaruti nikasikia kweli Mungu ametenda miujiza, amerudi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dada yangu alikuwa na wasiwasi, sijui amekuja kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuliongea na pastor, nikamwambia hiyo ni miujiza ya Mungu. Kama ameruti, ameruti kwa watoto wake. Amen. Amen. Kweli ameruti, na waje Mungu apaki kuwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mbarikiwa na hali. Tushangilie kwa hilo. Tushangilie kwa hilo.